na wewe unachunguza. Shoga una vitu vivyo kama hivi lakini tuambiani. Nitakuonesha hadi shanga. Wewe. Mai. Mie tena. Oh, afadhali nimekuta nipe michambo bibi. Maana nimekumisi hata. Bwana mimi na kipia. Lipi hilo maana uishiu huyu wewe. Hai. Mie tena. Shoga yangu. Wewe usiniambie damu. Sio yeye ninavyopendeza siku hizi mtoto nanata. Na nawili jamaa unanitamanisha niambie basi nani wewe? Hai. Nimeshapicha. Nimeshapicha. Jamani. Hela ile ndanga mimi. Mimi siku hizi niko single mambo yamenifika hapa. Shida yako tuli na wewe na mtu mmoja unahangaika. Nimuone jamani. Ai shoga yangu ndo ubaya unanifanyia huo ndo udugu gani jamani? Usi bwana wangu mimi wa mama jamani. Jamani wa mama mpenzi wangu amemchukua. Ai jamani wewe. Mbona siku hizi tupate hata muamala? Ingi muamala jamani na kuna shindwa hata kula chips. Jamani shoga udugu ubaya huo shoga jamani. Na huyo tena. Huyu bwana wangu.